But, we ni mtoto wa nani? Wa mama ama wa Diana? We ni mtoto wa Diana. Lakini u Diana, namtamaningi. Ako mrembo, nako mtamu aje. Kama tomato. Ai, jameni. Kama ni mtamu hivo, mbona naulizia ex? Rafiki zangu anaulizia. Una miss nini? Haswa, kwa huyu ex wako. Uwe DM kwa nilikuwa aje. Memis, tukioga pamoja. We chunga maze, atakuwa. Alafu, mbona mliko sana? Temptation. Sasa, uneze mwambia nini? Oh, alafu Bahati, niliona ulivuta bangi. Sasa, oe, dogo, David Wanda, uneze mwambia nini Bahati? Vitu ndogo ndogo zisifanye nisikuimbie baba.